Hello guys, welcome to Kakos PGN TV for the latest trending news. Today morning we were surprised by the news that former Cabinet Secretary House in Kakamega, Amina Abdi, was destroyed by bulldozers to pave way for affordable housing project to be made, to be built. What's your opinion about this? Don't forget to like and subscribe and give your opinion in the comment section. At least hata sisi tupate kitu. Vijana sahihi, wezi shika kitu ya mtu sahihi, vijana wanajilea. Wanaamka asubuhi, wanakuja wanafanya kazi yao hapa. Wanasema sikuizi Ruto amewapea kazi. Sasa wanasema Ruto amefanya kitu ya maana kuendelea. Juu mtu anaishi hapa, watu wameishi wamenyang'anya tu mashamba huku. Watu wanahangaika mashamba. Hiyo vitu yenye Ruto alikuwa amesema anajenga. Wacha ajenge hizo nyumba tukuja na tunaishi huko. Hata kama nyumba ni 2000 itakuwa analipa hata mwisho wa mwezi. What?